Wah. Wah. Jana. Unataka kufanya nini hapo mtoni? Si nataka kunywa maji. Unataka kunywa maji? Eh. Unasema maji hivi ni kama hii maji ni yako. Eh? Unaongea je ni kama wewe ndio ulimba hiyo maji? Eh? Wacha kwanza nikuulize, hebu sema machina zako tatu. Onsongo. Eh. Sonja mimi ni babu. Nimekumbuka sasa. Wewe ndio ule mwenye unakaa Nairobi. Eh? Eh. Kuambia ulibea maji ukaniambia tuwa teni popukua. So nakumbuka kusuri sana. Eh? Kumbuka kwanza. Eh? Kira sani nikuwa naenda choo na niambia mbrefe zonzi popopo kwanza inoingie choo. Eh? Kira sani nikuwa naenda kutupa takataka na niambia mbrefe hiyo teni popukua sa ndio tupa takataka. Asa lea ni tit for that. Unalipa pesa ni unakunya maji. Masonga kidogo tu? Hapana. Misi kidogo. Mi hato kisama kitu ya yate. Mi unalipa hii maji. Utumi ni mbaya bwana. Kama ukitaka unashakuna hiyo yenye kote. Na ile ni free? Hiyo nayo ni free. Na hii? Hiyo ni pesa. Kwa nini ni free na hii ni pesa? Eh? Mbona hii ni free na hii ni pesa? Hauna maji. You don't have ice. Are you kibagoya? Hebu angalia vizuri. Hii maji na hii. Chineke. Wewe bwana toka hapa chini usinipandishe pesa yangu. Eh? Utanipandisha sukari. Eh? Unajua sukari ikibana presa itashuka chini. Wewe sasa toka hapa chini. Hey!